alo. Eh alo mnyiza hela. Niambie mdogo wangu wakufikia. Sasa wewe mnyiza hela ndugu yangu wewe. Wewe umetokaje Marekani unakuja kufundisha Yanga? Wewe umekosa klabu ya kufundisha? Paka ufundishe Yanga. Si bora ufundishe Maisha Club. Eh? Yanga watakulaza njaa mzee, utanyoka. Utakonda kama milijadilipo. Sasa sikia ni washauri wana Yanga. Sikia ni washauri wana Yanga. Sio lazima tuwekeze kwenye mpira jamani wana Yanga. Hebu tujaribuni upande wa pili. Umeona? Kuna michezo mingi Tanzania. Sio lazima mpira, jaribuni wana Yanga. Hebu angalieni kwenye upande wa pili. Jaribuni kurusha tufe tuone.